Moja kati ya story ambayo inagonga vichwa mbalimbali vya habari nchini Tanzania, especially katika anga za kimichezo, ni hii story ya golikipa wa Simba anaitwa Yakubu Suleiman, na moja kati ya vitu ambavyo vime make headline ni mchezo wa jana kati ya Kuwait pamoja na Taifa Stars ambayo ni timu ya taifa ya Tanzania. Akiwa langoni ameweza kuruhusu magoli 4 na kutoka kwa wachezaji wa Kuwait, lakini swali ni kwamba ni maulizo juu ya ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha katika michezo mbalimbali ya Simba, na watu wengi wamekuwa wakimlaumu ni namna gani ambavyo aliweza kuchomesha katika baadhi ya magoli na baadhi ya makosa madogo madogo pengine ambayo yaliweza kusababisha madhara kwa klabu ya kwa timu ya taifa ya Tanzania. So kwa mujibu wa mashabiki mtandaoni wanadai kwamba golikipa huyu amechomesha na ameuza mechi ya Taifa Stars kutokana na makosa yake ambayo amekuwa akiyafanya, na hana ubora ule ambao kama anavyopambwa na klabu ya Simba na mashabiki wa Simba na vitu vingine kama hivyo. So pia hiyo imeibua taharuki ndani ya Simba na mashabiki kwa ujumla. Tuseme mashabiki wa Simba wameanza kutokuwa na imani naye kutokana na matukio na matendo ambayo amekuwa akiyafanya hapo jana. Lakini ukirudi kwa upande mwingine ni golikipa mzuri na ni golikipa ambaye amefanya saves zaidi ya 6 na ameisaidia pia timu ya taifa isifungwe magoli mengi kwenye mchezo ule. Lakini pia swala la mabeki pia limekuwa ni changamoto na poor communication kati yake na mabeki wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo timu imeweza kupoteza kwa magoli 4 na huku ikiwa inaongoza ilikuwa inaongoza katika kipindi cha kwanza na ilikuwa inacheza soka safi sana, na watu wengi waliweza kuposti kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha kufurahishwa na soka hilo, akiwemo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Kwa hiyo aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumzia namna ambavyo Tanzania inacheza vizuri kwenye michuano hiyo na akisifia kwamba inaweza kufanya vizuri katika michuano ya African. Kwa hiyo Gerson Msigwa aliweza kupata aibu kwa sababu aibu ikiingia katika timu basi hata viongozi pia wanapata aibu na wanavunjika moyo vile vile. So zimekuwa ni comments nyingi na comments of course ni mbaya sana kwenye page ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa, na nafikiri wa Tanzania wanapaswa kuelewa kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mwenzio atakapotumia nafasi ile kukuadhibu basi uelewe kwamba huo ndio mpira. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kuweza kukaa chini kujua ni namna gani ambavyo wanaweza kurudi kwa ushindi mkubwa na kufanya marekebisho kwa yale ambayo wamekuwa yakosea, na ukizingatia kwamba sasa hivi ni kocha ni mpya Miguel Gamondi. Kwa hiyo nafikiri hakuna kitu kitaharibika. Wewe una maoni gani? Nani alituchoma jana kwenye mchezo ule?